Ujambo mtazamaji wa Simulizi Media. Rigathi Gachagua leo hii ameweza kusema watu wako wamekumshambulia huku akiweka rekodi sawa kwenye mfumo wa shamba. Naibu Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Rigathi Gachagua aliweza kuandaliwa kwenye Citizen TV katika mahojiano ya moja kwa moja na mtangazaji mkuu Rashid Abdallah. Alipoulizwa kuhusu msimamo wake kuhusu mfumo wa shamba, Rigathi alianza kwa kusema kwanza kwamba vyombo vya habari vimekuwa vikimsema vibaya tangu alipoteuliwa kuwa mgombea mwenza wa William Ruto. Rigathi aliweza kutaja vyombo vya habari kwa kujaribu kumtangaza vibaya, huku akiwaambia wazoe kuwa sasa yeye ndiye naibu rais wa Kenya. Naibu rais alisema ni wakati wa mdahalo wa wagombeaji wa naibu rais ndipo alipata fursa ya kuzungumza moja kwa moja na Wakenya na kujiweka wazi. Nikirejelea maneno yake kulingana na taarifa zilizopakiwa mtandaoni na runinga hiyo ya Citizen, Rigathi Gachagua alisema hivi: ningetaka kuambia waandishi wa habari, tafadhali muachane na mimi. Kama nimesema kitu msikize kwa makini. Nikiwa pale Baringo nilisema kwamba tungetaka kuongeza idadi ya miti katika misitu zetu zote. Kuhusu mfumo wa shamba, Rigathi alisema kuwa maeneo hayo yaliyotengwa kwa ajili ya misitu lakini hayana miti kwa sasa ndiyo yatagawiwa Wakenya kwa ajili ya kilimo. Hivi mpenzi mtazamaji, unaapi ya kusema kuhusu taarifa hizi na ujumbe wake Rigathi Gachagua? Jihisi huru kushiriki tafakari, mawazo na maoni yako kupitia jukwaa letu la comments kuhusu swala hili. Na basi ni hayo tu kwa sasa. Bonyeza like kwenye video hii kisha ungane nami kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media. Karibu.